Yes, asante sana mdau wangu ambao unazidi kuendelea kututizama Arusha TV online, au sio? Jina langu naitwa Sales Nicodemus. Leo tumefika hapa jijini Arusha katika uwanja wa stadium ambapo matangazo yote ya siku hii ya Mei Mosi ya tarehe 1 mwezi wa 5 yameonyeshwa hapa na pia yamefanyika hapa kitaifa. Na pia nitakwenda kuongea na baadhi ya wadau ambao wamefika katika eneo hili la Arusha ama ambapo wapo pembezoni wa ile eneo, watakwenda kutuambia ni nini ambacho wamekifuata hapa ama wamepata kitu gani kwa siku hii ya Mei Mosi. Jina langu ni Sezi Nicodemus, endelea kusalia nami. Habari yako? Nzuri. Unajulikana kama nani? Beatrice. Beatrice, nakuona umekuja katika maonyesho ya siku ya wafanyakazi Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5. Ni kipi ambacho umekifuata zaidi ama ni kipi ambacho umekipata cha tofauti? Ari mpya kufanya kazi kwa bidii. Okay. Kuendeleza taifa letu kama vijana, maana kama kijana lazima ufanye kazi. Eh, bwana brother, vipi? Yeah, sure, mambo vipi? Fresh kabisa sasa. Nakuona siku hii ya Mei Mosi tarehe 1 mwezi wa 5 umefika katika eneo hili hapa. Ni kitu gani ambacho kimekuvutia kuwa hapa? Kilichonivutia kuwa hapa ni kwamba kwa tuna maonyesho mbalimbali moja kuyaonyesha, lakini pia ukiacha tu hivyo kuna watu mbalimbali wanakuja hapa, kwa tumekuja pia kwa ajili ya kujifunza ujuzi mbalimbali ambazo wenzetu wanazo na wanapita kuzionyesha mbele yetu. Okay. Ni kitu gani ambacho umepata cha tofauti siku hii ya leo? Siku ya leo nimepata kitu cha tofauti kwamba nimeona watu wote waliohudhuria shughuli ya leo wote wana furaha. Ukiacha tu hivyo watu wengi leo wamependeza sana. Kwa hiyo nimefurahia sana mvuto wa watu waliopo hapo ndani. Kwa hiyo watu wote walikuwa wamependeza na sisi wote tumefurahia pia. Kwa hiyo kimsingi tumeenjoy sana. Kwa majina mimi naitwa Chilia. Mwenyeji wa Arusha. Ni kipi kitu gani cha tofauti ambacho umekipata siku hii ya leo? Kitu cha tofauti kwanza ni jinsi watu walivyopokea kama maandamano. Watu walikuwa wengi sana na pia tumefurahi kuona vijana wetu wa Arusha wanajiita wadudu. Tumewaona, tumefurahi, tumeenjoy. Brother, nakuaje? Sana, niko kama kawa. Nyama sana. Nyama sana. Ni kitu gani cha tofauti ambacho umekipata siku hii ya leo? Ni cha kwanza kitu cha tofauti nilikipata katika siku ya leo. Kweli kwa kweli nimefarijika kutokana na hamasa za watu mbalimbali, umeona. Pia tumefurahi pia tumepewa hotuba fulani hivi kampani kwa wale wafanyakazi. Sisi ni wanachuo, umeona. Sisi tupo TSD, umeona. Sisi pia tabii tuwe kipaumbele kwenye mambo soko kama haya. Kwa hiyo yani kiufupi vijana ni nini, ndio nguzo ya taifa na pia tabii tuwe jitu inuita taifa yetu. Majina, Salome Rafael. Okay, ni kikundi gani cha wafanyakazi ambavyo wamefanya biashara nzuri ambayo imekuvutia ukasema labda ukitoka hapa utakwenda kuifanya nyumbani ama imekupa idea nikiwa mkubwa nitaifanya? Kwa mbono mbao nimepena ni upande tu wa mambo ya guide, nimepena the well boresha na nimefurahi kwa sababu nazidi kutambulisha taifa. Ni kitu gani ambacho umekifurahia ama ni kitu gani ambacho umekipata cha tofauti? Kwa kitu ambacho nimekifurahia na ambacho nimekipata cha tofauti ni the way ambavyo watu wameparticipate, amekubali wito, ni kwamba wamebadilika. Tunya tuwa moja, kuna tuwa nyingine. Kwa kubali wito, kusanya nika sehemu kama ile, kutana viongozi. Ni jambo la maendeleo na nzuri kijamii.